mimi kama chairman nawaomba kama wewe kama wewe ni mvuvi na unajua vile umesikia ati watu wanakufa kwa maji, please put on your life saving jacket. And I am going to be so strict on that. If we find you not putting on a life jacket, then you will be in for it. And you will face all the consequences. And wacha ni waeleze vizuri. Hata kulingana na hiyo. Hiyo ndiyo hata imetuleta hata watu wa Migingo. Hii Migingo, hii island ambayo tunawaita Migingo. O, waskari wa Uganda wanatusumbua huko kwa sababu wanatupata sisi kama hata hiyo life jacket hatuna. Sasa mvuvi, kama wewe ni mvuvi na unaenda kwa maji, please wewe vaa hiyo life jacket kwa sababu ina hiyo life jacket ni wewe ndio atakusaidia kama ume in any case of accident, it will help you. So please put on your life saving jackets very well and tighten them accordingly. Sasa naomba serikali kwa sababu unajua hii maneno ya Migingo au watu wa Migingo wanatusumbua kabisa. Tunaomba serikali yaingilie au wa polisi wa Uganda. Hata juzi mimi boti yangu walisika boti yangu mbili. Wakasema ati wanataka petrol mafuta. Sasa nasema hii usiku nitatoa mafuta wapi jameni? Si unuachia watu wavue mpaka wakakataa wakachukua betri zangu.